Na nilikuwa nimekuambia. Si mimi nafuanga ndo nikupeleke out. Sasa ungemlipa deni yake sasa tungekuwa hapa. Kila siku nilikuwa na sasa si nilikopa nikupeleke out. Na jamaliishi wewe. Tunamalizia. Hivi ndio watu wanafanyanga wakisipolipa madeni. Mwosha haraka haraka. Mkimaliza vyombo zinawagoja. Ndio deni iko imeisha. Sawa? Sasa si deni ilikuwa kwa nguo madam. Eh sawa sawa. Baby acha ikuwa ya kufua. Wewe nikwambia ajaona sasa tunateseka hapa. Wewe nilipeleka out na hiyo deni ni kukopa. Na si mimi huwa naona marafiki zangu wanapelekwa pia out. Mina aso ndo nikupeleke out. Acha kukopa. Habari yako mrembo? Poa sana. Ni kazi hapa na pale eh. Dem mrembo kama wewe unafuaje nguo? Kwani una mtu? Ndio kazi huwa tunafanya. Kwani ndio? Munafanya? Oh, ni manzi yako? Eh. Munafanya hii kazi familia yote? Mnateseka hivi vyote. Nyinyi si mko university nyinyi? Ah, kuna deni fulani kiko nalipa tu. Deni gani? Yeye nilimpeleka out. Ah. Asikuweza kulipa, nilikuwa nimekopa na nipeleke out. Unakopa aje ndio upelekane out? Kwani wewe ni mjinga aje? Muulize hiyo pa. Kama uwezi maintain the mrembo kama huyu kuna sisi tuko okay? Aye. Eh? Sasa mrembo si unaweza kuja unifulie kwangu? Siwezi mbaya. Si ni kazi, yeah. Lakini msikuje na huyu, unakuja peke yako. Si ni hapo ni sawa? Nataka kunigozia demu. Ah, si na ni kazi, kwani lazima mtembee kila mahali, si wewe unatafuta kwingine na huyu anatafuta huko kwingine. Asiache aende atafute kwako kama anataka. Eh, akuje kwangu. Kwenda kwanza nani amewapea hii kazi? Sera mwingine hapa hapa ndani. Sera mwingine hapa. Wewe hebu koja hapa. Nipeleke hapo. Nani ame Wewe ndio umewapea kazi. Hey. Nzuri sana. Mimi naitwa Jeff Kunia. Wow. Eh. Memaliza? Na walikuwa nakulipa deni, washaniambia. Sasa mjajua mjasikia kitu inaitwa hot crash. Hot crash. Mbona mfanye hii kazi ngumu hivi na mnaweza nunua mashine ya kufua within 1 hour? Ati 1 hour. Within minutes. Mjasikia hot crash? Ah, the best crash game in the world bana. Mko na simu? Hey. Nani ana simu? Mko mnatumia hadi simu moja? Tunatumia simu moja. Kwani nyinyi ni maskini aje? Leta namba yako mrembo nikuweke. Ama wewe leta nikuweke hiyo link. Ndio niweze kupata bonus. Weka namba, weka namba. Ni amenisome tu niweke. 07 tena. Mm. 1. Okay. Sawa, ndio hiyo namba ndio hiyo link nimekuwekea. Sasa finya hiyo link. Oh, si mtumie hiyo link pia. Ama acha niwafunze na hii. Acha niwafunze na hii. Sasa click hiyo link. Ana namba yangu. Unaona inakwambia nini? Si unaona inakwambia register, weka hizo details zote. Unaona imekupeleka kwa account yako. Sasa hii hot crash. Hata nyinyi mmeshaipata. Hii hot crash inakusaidia kumultiply pesa yako. Na unacheza from as low as 10 bob. Ina multiply pesa yako up to 3,000 times. Unanipata? So 10 bob times 3,000? 30,000. Unapata kutoka 10 bob once. Hivo tu? Si hivo tu. Odds ziko juu. Unaona vile zinapanda? Deposit hapo. 10 bob unaweza kosa? Weka 10 bob. Weka kutoka 10 bob kupanda. Wewe unaweza kosa pesa na ni wewe unawaka pesa? Weka hata 500 huko ama 1,500. Aha. Zinapanda kupanda. Sasa finya hapa kwa play. Ina play next. Play. Umefinya kwa play? Eh. Cash out hapo kwa hiyo odd ya 10. Cash out pia. Wewe unamwe cash out ya 15. Pesa imefika ngapi? 10 times 10 times 10. Mshapata 100. 10 times 10. Wewe ni kashinga hadi hapa bado. 10 times 10 si ni 10 times 10 si ni 100. 100. Eh, sasa cheza na hiyo 100. Viwende ikipanda. Hata wewe cheza ikipanda. Lakini unaweza weka hata auto bet. Si unaona hapa kuna auto bet? Hiyo iko inakubetia yenyewe. Eh? Na kuna auto cash out tunaweka pale kwa kwenye unataka cash out. Kama ni kwa 10, unafinya hapo 10. Sasa weka auto cash out na auto bet, weka simu yako kwa mfuko, endelea kufua nguo. Ukimaliza una nini? Unaendea washing machine, unaanza kazi mzuri. Kwanza ananilipa. Yeye anakulipa kwanza. Kidogo na kishajua
Mulipe kwanza. Mulipe kwanza basi. Mm. Sawa so, basi sisi acha tumalize. Ebu tuingie nikikuonyeshaga. Kuna vitu hapo sijakuonyesha. Na ukirifaa mtu ukwelije bo kupata up to 50,000 Kenyan shillings. Naelewa. Pa refer, okay? Yeah. Alafu ku withdraw iko tu hapo juu. Una withdraw inakuja direct kwa M-Pesa, okay? Sawa. Sawa, sawa. Acha tuangalie vitu zingine. Nini? Watu wako washapata pesa wakamea kiburi. Lakini hata wewe utapata tu. Sasa hizi uingiza tu ndani, unuo washing machine yako. Mimi acha niende nikitangaza ujumbe mzuri. No, ukinitafutia wao. Si uko na namba? Asante. Naweza save hiyo namba yako? Eh? Naweza save hiyo namba yako? Unaanza gani? Hmm? Sasa wewe tutaongea. Haya. Asante sana. Ama tuingie ni kuonyesha kitu. Tuingie ni kuonyesha. Acha nifunge ya chini.